Unyanyapaa unaonekana kuwa kikwazo kwa kuwepo takwimu halisi za kukadiria changamoto za wanandoa kupata watoto kwa njia ya kawaida. Hata hivyo, mbinu ya kisayansi ama mbinu za kisayansi zinaonekana kuwavutia sio tu walio na hamu ya kuitwa wazazi, bali wanawake wanaotaka kuchuma kupitia mayai yao. Kazogunga anaarifu. Muda utoaji mayai umehusishwa na mbegu za kiume, lakini siku za hivi karibuni wanawake pia wamejitosa katika ulingo huo wa kutoa mayai ili kuweza kusaidia wale wasioweza kupata watoto kwa njia ya kawaida. Na hospitali hii ya La Femme ni mojawapo ya kliniki hapa Nairobi ambazo zinasaidia wanawake kuweza kutimiza ari yao ya kuitwa mama. Tangazo hili lilizua hisia mbalimbali miongoni mwa Wakenya, wengi wakitaja hela zilizonakiliwa hapa kama kivutio cha kupata wanawake wengi kutoa mayai yao. Majority wenye wanafanya wanataka tu kupata ile pesa iwakip, unajua campus kuna raha nyingi, mtu anapenda tu mapati after party nini ya. Lakini huenda wengi hawana ufahamu kuhusu mchakato wa kutoa mayai na hata wanawake wanaweza kufanya hivyo. Hata wanawake wakija kwamba sio hawa wanachukuliwa wote kwamba tunaenda tunaanza ile process ya kuharvest mayai. Kuna ule wakati kwamba wamekaribiana kwenye tuseme ficha zao. Wanawake walio na umri unaolengwa wa miaka 18 hadi 25 hupitia ushauri na saha kwanza, kisha wakasaini mkataba wa makubaliano kabla ya daktari mtaalam kumchunguza hali ya afya kama anaweza kustahimili upasuaji huo. Zile sindano ni aina ya hormone ambazo zinaongeza idadi ya mayai ambayo anatengeza. Mwanamke anayetolewa mayai hupewa sindano siku 12 kabla ya siku ya shughuli yenyewe. Wataalamu huingiza kifaa chenye mwanga katika uzazi wake ili kuona nyumba ya mayai, kisha kuchomeka sindano itakayovuta mayai hayo na kuyatoa mithili ya maji. Upasuaji unaochukua takribani dakika 20. Hata hivyo, si operesheni ya kufanywa kila mara. Katika hii unapata kwamba mwanamke kuna ile tunasema inconvenience ambayo anapitia. Tunapima kila wakati kuona kwamba yale mayai kweli yanaendelea vizuri, yanafikia ile idadi ambayo tunataka, yanafikia ile quality ambayo tunataka. Daktari Thu anasisitiza kwamba mfumo huu ni wa aina mbili, ya papo hapo ambapo mayai yanatolewa na mwanamke mmoja, kisha hupewa anayehitaji baada ya kuunganishwa na mbegu za kiume, au mayai huhifadhiwa baada ya kutolewa hadi siku ya kupokea kwa mwanamke huyo anayehitaji. Mtindo wa kupata mtoto namna hii maarufu IVF huwa wa gharama ya juu humu nchini, takribani 500,000 au zaidi. Uhakika wa mtoto kupatikana ni 65% tu. Kwa sasa bodi inayosimamia madaktari nchini KMPDB inasema hakuna sheria rasmi kuhusu sayansi ya aina hii, ila mikakati ya kuhakikisha hilo ipo kwa kipindi cha miezi 12 ijayo. Obs and gyn specialists ni lazima wafuate maadili yaliyoko katika sheria zetu za udaktari. Ombi likiwa ni kwa wabunge na washikadau wa afya kuangazia gharama inayowanyima uzazi wanaotamani watoto. Kazogunga, Runinga ya Citizen.